Serikali ya kaunti ya Kiambu imewekeza shilingi milioni 500 kununua vifaa vya matibabu ili kufanikisha mpango wa afya bora kwa wote kwenye kaunti hiyo. Akipokea vifaa hivyo, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi aliwahakikishia wakazi kwamba vifaa hivyo vitasambazwa katika hospitali zote za kaunti ili kuimarisha huduma za afya kwenye kaunti hiyo. Waziri wa afya kwenye kaunti hiyo Dr. Elias Maina amesema kaunti hiyo imehakikisha kwamba huduma zote za afya zimewekwa kwenye mfumo wa kidijitali. Wagonjwa wakienda kule mbeleni, tumekuwa na visa ambapo unapata kama ni hospitali fulani haina zile mashini za kupiga x-ray, saa zingine hawana zile mashini za ultrasound. Tuko na vifaa vingine mingi ambazo zinakuwa zinakosa, na sisi tukaamua ya kwamba tutaanzisha utaratibu wa kufanya kila hospitali iwe fully self-reliant, kwa njia ambapo hakuna wakati mgonjwa atafika kwenye hospitali na kuambiwa sasa wewe nenda pahali pengine, either ukapigwe picha, ukapigwe CT scan, ukafanyiwe ultrasound, ama kupimwa kama ni hali ya blood pressure, afya, ama chochote. Beginning, His Excellency the Governor has said that this is a third of what we expect, and then we are going to get another third and another third of our assorted equipment. Among the other equipments, we have had oxygen concentrators, we have had oxygen fluorometers, we have had nebulizers, whereby the machine is used to nebulize people who come with congested chest, like for example asthmatics and people with allergies, all forms of allergies, and they come with congested chest,